Nani huyo na mimi sinanga wa bageni. Abda ni watu wa kanisa wa chenye gari. Raya. Asikio mkozi. Asikio sana. Oh, niwe umekuja. Mimi umekuja. Nimesema nicho kwenye huu unaka. Oh, ya. Sai. Unaweza kaa hapo. Kwa nini mbona unasoma Biblia? Ukio. Ama si hapo. Kwanza ndio sasa ukiokoka lazima ukae karibu sana na Bwana. Kwa sababu ya majaribu ya shetani. Wakati uko hii dunia lazima utikie kwa damana na Yesu. Ukikuwa na hapa kwa kitana nikasikia roho ameniteremkia. Ukasikia roho amekuteremkia. Na sababu na kuna sasa nini ilifanya uokoke? Ya Yesu. Hii niliona hawezi safari bila Yesu. Nilikuwa nasoma kuhusu Matthew 17, nikaona wakati na leo umefunga time. Unafunga hivi? Asante. Na sade niliona. Nivenia kama ukumbuka. Ilikuwa ni nasoma ninaona wakati. Najua hata ndio sade imepiga keyboard vizuri. Alafu venye uliongoza pale mbele unajua. Uliongoza vizuri sana. Kia joto. Wewe. Hapana, kuko hivyo. Mbona mimi sisikii joto? Usikii, hebu. Na mimi niko hivyo. Ni temperature ya huku iko hivyo. Hapana. Wacha nifungue dirisha badala yangu. Wacha nifungue dirisha. Nitatoa. Bwana, wewe wacha kutoa, wacha nikufungulie dirisha. Huku ni kusitesipendi mtu akitoa toa. Sana sana msichana. Kuna pahali bado wewe nitataka utasoma Sunday. Utanisaidia sababu ujue mimi nitakuwa kwa keyboard. Lazima. Kwanza nasikizi unapiga keyboard vizuri. Ni roho. Ni kutoka niokoke saa hizi mambo yote ninafanya. Alafu nacho ile maombi yenyewe uko unaomba Sunday. Na hii tai, utakuja tu na hii Sunday ama? Utakuja tu na hii bado. Hiyo joto ishi. Ai. Usitoe. Acha tu nitoe. Wacha kutoa nani? Wacha nilete kitu ya nini? Ya upepo. Wacha nilete kitu ya upepo. Wewe usitoe. Sasa nimefungua dirisha na bado unasema ati kuna nini? Hapana. Sasa wewe, ni nini? Shika hii. Rudisha sweta wewe. Mimi kutakai mtu akitoa toa nguo. Umeanza kuniigiza kwa mambo gani na unaona umekuta nikisoma nini? Shika hii. Ufanye hivi. Sasa sitakangi mtu ana. Joto imekuwa mingi. Ni kama mtu hapa ama? Pana. Weka chini. Hiyo joto. Siyo kwa upepo sasa zime. Hapana, hata nasikia kutoa hizi zingine. Ai. Na juu nilikuwa nashuka hapa. Sinaweza toa nifunge shuka. Ni nini sasa na kuna upepo unashida kutoa shida iko wapi? Na mimi sisikia kukaa mahali kama hapa mimi. Wow. Acha niende. Sasa si ni majaribu kuoge ukweli. Ulikuwa umekataa kukuja kitapo kabla sijafugwa Kiremba, kwa nini? Huyu sasa nani amemtuma? Hai. Na mimi haniwezi. Hai. Shetani, yani unakutaga watu wa Mungu mpaka mchana. Mchana saa hii. Shindwe. Na mimi naweza. Shindwe kabisa. Sasa nini anataka kuniangusha kwa nini? Ai, mimi huko siwezi rudi tena. Mimi siwezi itikia kuacha uokovu. Niokoke juzi tena anataka aje niache uokovu tena. Ai, mimi huko sirudi. Na vile Sunday nilikuwa nimeimba hati kitu gani naweza nitaganisha na Yesu. Nasema ni wasichana, hapana, nimekataa kabisa. Baji. Hai, mimi siwezi kitia kutoka kwa njia za Mungu mimi. Zakisi niliokoka juzi. Mbona huku kuja kitabu kabla sichafungwa tapa? Mbona uke kuja budi bara kitambo? Mimi washuka hapo wanipeleke vizuri. Niitikie. Sunday alafu aanze kukuja kuniaibisha mbele ya kanisa. Kuitikia siwezi. Ama niitikie mara, lakini sasa nikiitikia hai.
atarudi aniaibisha kanisa. Lakini anaweza kosa kuniaibisha. Nini naweza itikia ama niitikia rafu niokope tena nitakuwa aje. Niache. Ai ama niitikie tu. Ai we. Mimi nitaitikia mara moja. Ai. Kwani nitaishi huku? Mimi nitaitikia. Ai. Shuka. Ah. Nimefanya? Eh. Ah, mimi hii mambo nimeachana nayo. Kuja tu. Yeah. Guy, usiseme hivyo. Ah, mimi sasa tutaishi. Sasa ni. Guy, mato hadi hii. Hii tumaisha tukiniki, nikishida nimeokoka alafu. Ati. Ah, hii tumaisha mimi nimeona. Aki, nilikuwa mimi. Ni tudogo alafu mtu akio. Acha. Napanga hata hii tai. Ah. Mimi sasa mimi nikimeona mimi. Aki unajua hii maisha sasa. Nasikia kama nita nataka aje. Sikia kama nitalingika. Mimi nikisha baada ya kuishi maisha kidogo na unaona sina pesa. Sasa unapanga aje? Siwache tu nifurahie tu. Mimi nimeamua tu kufurahi. Sasa unapanga aje? Unajua ni venye tu sitakangi kukwambia uko kwa kanisa. Mimi nakupenda. Eh. Lakini chini nimeamua a few minutes later. Hakuna mtu. Hii nipeleke wapi?